kwamba kitovu cha kuwawezesha wanawake kiuchumi cha Chuo Kikuu cha Kenyatta KU WIHAB kimeandaa kongamano la washikadau na wasomi wa viwango vya juu waliowasilisha tathmini zao za njia tofauti za kuwezesha wanawake kiuchumi katika jamii. Mwanahabari wetu wa masuala ya jinsia Caroline Kimwele ametuandalia ripoti hii KU WIHAB inapoadhimisha mwaka wake wa 4. Uhusishwaji wa vyombo vya habari ni swala lililojitokeza katika mkutano wa ushauri wa kitovu cha Chuo Kikuu cha Kenyatta cha kuwezesha wanawake kiuchumi maarufu KU WIHAB, ili kuendeleza hatua muhimu za kuwezesha wanawake kiuchumi kupitia mafunzo ya nyanja mbalimbali. Ndiyo sababu kuu Chuo Kikuu cha Kenyatta kilishirikiana na wanahabari wake kueleza na kueneza mapendekezo na ushauri wa wasomi wa jinsi ya kuwezesha wanawake kiuchumi. Makamu chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Profesa Washeke Wanjohi, kupitia hotuba yake iliyowasilishwa na naibu makamu chansela wa utawala chuoni humo Profesa James Kongo, alieleza umuhimu wa kushirikisha watafiti na wasomi ili kuwezesha wanawake kimaendeleo na kiuchumi katika jamii. We understand that research can be a powerful catalyst for change, and through our programs and initiatives we strive to equip women with the skills and opportunities they need to succeed. This project therefore was started with a goal to promote women's economic empowerment through policy-driven research. It was envisaged that the evidence produced through all the 14 studies in the project would be utilized by our counties and national governments and other players to shape policies, programs, interventions and advocacy efforts. Hivyo kiongozi wa KU WIHAB Professor Judith Waudo anaeleza dhamira ya kongamano hili. The idea is actually for you also to identify for us, you know, we know, but also just to concretize areas that we can be able to upscale. In the last 3 weeks we had a meeting with the Bill and Melinda Gates representative in Kenya, and she told us there are some areas, because we share with her quite a bit, areas that she feels we can upscale. And for the hub, when we began 4 years ago, we said we are starting this hub, we don't want it to stop after the project, we want to continue. So we are looking for several ways for actually continuity of this hub. At inception, the goal was to develop research concept notes that would lead to generation of credible data to influence women economic empowerment policy and programs. The concept notes have since given rise to 14 research studies, each providing key policy recommendations, some of which have already been taken up by policymakers for implementation. Katika kongamano hili, baadhi ya watafiti wakuu wa miradi ya KU WIHAB walipata fursa ya kutoa tathmini na mapendekezo yao katika kuwezesha wanawake kiuchumi. Mada kuu tatu zilijadiliwa katika mkutano huu, ikiwa ni pamoja na wanawake wanavyoshiriki katika uchumi, ujuzi, ushauri na mafundisho ya kimaisha, na vile vile mgogoro wa dhulma na kazi za wanawake. On women's participation in management and leadership positions, the team conducted a gender audit that assessed the representation of women in management positions in public service for the period 2010 to 2020. The results revealed a decrease in the proportion of women holding those senior and executive positions. So the transferable skills project dealt with young women and girls. That project was training, the CAPC project in Mombasa was training the girls and women on businesses so that they see those who can be employed. So they were given skills. The standards
for the tour operators. And our information was incorporated into it. I'm saying our information because I'm the PI for that area. Again, accommodation and accommodation providers with JEDA data and JEDA did the manual. Umuhimu wa kuwajali na kuwajumuisha watoto katika elimu pia kulijitokeza kama njia ya muhimu ya kusaidia shughuli za kuwapiga jeki wanawake na kina mama kiuchumi, jinsi Profesa Simon Onywere anavyoarifu. Kwa hivyo tena kwa jukumu lako mama kufikiria sana, ukienda kazi wakati watu naenda kazi mahali fulani, unafikiria mafikira yako inakuwa kwa mtoto. Kwa hiyo fanye ile kazi vizuri. Kwa hii mradi tulionelea kwamba kama kuna njia ya kusaidia mama wapate watoto wao wapate malezi kwa njia ile inapendeza na ile watoto wanapenda kufanya hiyo masomo na ama kwa mahali wanapenda pale wakienda huko. Na tumeona hii ya kwamba wale watoto tunafanya experiment nao saa hii wakienda shule, wakipelekwa shule na mama yao, wanataka mama arudi nyumbani ili hao wakimbie kwa class waende kuchumbika na watoto wengine. Hiyo inafurahisha kina mama. James Onditi ambaye ni meneja utawala na fedha KU WeHub, kwa upande wake alieleza njia za ufadhili na matumizi ya fedha ambayo yamewezesha majukumu ya KU WeHub katika miradi mbalimbali. And from this high level budget lines you can see that we have budget lines for personnel, travel, consultants, equipment, other direct costs is where we are doing our research activities, our communication and advocacy activities, and all other related research activities. County nazo vile vile hazijaachwa nyuma, maana zimeonyesha mchango wao katika kuwezesha wanawake kiuchumi. As a county government of Tharaka Nithi, you know, basically when you support women, you support generations, and we support children, you support the future. So when this call for proposal came up in partnership or with support of KU Women Economic Hub, we are able to develop the proposal together. So basically as a county, ours is to provide the expertise in this case, also support in terms of ensuring that aspect of monitoring and ensuring that program runs is being implemented. Hata hivyo, watafiti hawa walitoa mapendekezo yao ya njia za kufuata katika kuwafikia malengo yao ya kuwawezesha wanawake kikamilifu. We want to engage stakeholders and get more on some of the promises that they have given us. We also want to get to, especially these two, that gender principle. This is an area that is with so much within us, because we know what it would open for this country. And also, the area of agriculture, where women are just farming or working in the fields, and they are not getting any serious returns. Wakfu wa Bill and Melinda Gates, ambao ni wafadhili wa KU WeHub kwa upande wao, walimiminia sifa miradi inayoendelezwa na chuo kikuu cha Kenyatta katika kuwezesha wanawake kiuchumi. This was a competitive bidding process. I must give them a lot of credit. When this work was beginning of Kenya, that is the starting a Women Economic Empowerment Evidence Hub, there were many, many bidders. And they struggled to be top. I think we've got two such hubs in Kenya, University of Nairobi and Kenyatta University. These are the two top leading universities in Kenya. And if you talk about research and evidence and policy engagement, who else would you think about? And especially when they have also demonstrated that through winning it competitively. Caroline Kimwele, KU TV. Smile.